Mimi ni Graham. Leo, una pica Mimi. Leo, tu una pica Sambolsi Zabiazi. Tu una hueca chumbi kidogo na magikiasi. Hivi viazi vimekamushwa tuna ponda ponda kama hii. Tuna katakata vitunguu. Sasa tunatengeneza mchuzi ya sambusa. Sasa tunakaanga sambusa. Asante sana Graham. Sasa tunaonja sambusa. Sambusa hii ni kubwa sana. Sante. Tamu sana. Kabisa.